hela zilizama jana. Similani ilizimumunya dhidi ya Spezia. Sasa leo ni kisasi, na kiona Hassan mwana Ali hapa, Walter na Steve, jua ni kisasi na tunazungumzia AFCON. Mechi zimeanza tayari, kuna mechi za mapema awamu hii. Steve, AFCON tumeingia raundi ambayo sasa mechi zinamalizika za makundi. Jana tumemaliza kundi la A, Cameroon kifuzu na Burkina Faso. Ngoma inaendelea leo, na umesema pia kuna wadhamini wazito sana hapa. Na leo hudanganyi watu. Na nafikiri ni wakati wa kushinda pesa, na huu ni mwaka kushinda pesa. Tunazungumzia wana Betsafe, na nikiona Betsafe naona jukwaa ambalo limesaidia timu za Kenya sana, hasa AFC Leopards na Gor Mahia, ambao ilikuwa ni kila siku mabakuli kuombaomba, lakini Betsafe inafanya kazi kubwa sana. Na nikiangalia Betsafe ni kwamba zile odds ziko juu sana pale kwenye Betsafe. Kwa nini mara unazungumzia Morocco Gabon, naangalia Ghana Comoros, pale kwenye Betsafe Gabon imepewa odds za 7.8. Gabo 7.8, alafu naona Morocco imepewa 1.75. Inaonyesha kwamba kote kote zipo juu sana. Na hili mechi ambayo ukiangalia draw ni 3.05. So inakuonyesha kwamba ukiangalia katika jukwaa la Betsafe unaangalia maisha ya Mkenya wa kawaida. Na pili ni kwamba ukiangalia mechi, kuna Ghana na Comoros pale kwenye Betsafe, Ghana imepewa 1.28, kisha Comoros imepewa 12.5. Unakumbuka Algeria ilifanywaje? Utokea. Utokea unaweza kukuta kwamba labda Comoros imeangusha Ghana. Hii tu kufika pesa nzuri kutoka na kitu. Kwa hivyo kila ambacho nasema kwamba wakati kutoka na pesa kwenye Betsafe, wakati kama huu, kama labda ndipo unajiunga nasi, kujisajili pale kwenye Betsafe, chukua simu yako, andika neno join. J-O-I-N. Join, na utume kwenye nambari 2-3-3-3-3, yani 2-3-3-3. Kabisa uko ndani kwenye Betsafe. Join kwa 2-3-3-3. Mimi naona Gabon, mbona naona Gabon Morocco GG? Ukiangalia mechi za jana zote, Gabon Morocco GG inawezekana ama first of draw. Kinjo, unaonaje mambo? Maana naona pia unaangalia Betsafe, na tulikuwa na wewe mechi zote zikiishia GG. Unapitia moja kwa moja, unajua kwamba nafurahia sana ukiangalia pale Betsafe, yani unatulia tu moja kwa moja, odds alivyosema Mkangai 7. Unapiga na kutulia na unanyamaza. Gabon sasa, maana Morocco ishafuzu. Ishafuzu, so unaweza kuwa tu hivi hivi Morocco. Piga alafu natulia. Alafu tena angalia leo mechi ya leo. Ghana Comoros. GG. Licha kwamba Comoros wamepewa 12, lakini wanaweza kuzungusha Ghana. Walitusumbua hawa Arab Stars Comoros. Arab Stars. Sasa mimi naweza kumpa moja kwa moja bana Betsafe pale. Pam. Odds ya 12. Kwa hiyo umeipa Comoros. Nimesema kipindi cha kwanza draw. Draw? Mechi zote. Mechi zote za Afrika. Na pesa nzuri. Pesa nzuri. Haya mambo ndo kama hayo kutoka Betsafe. Umesema jamaa wanatuma neno join kwa kwenye nambari 2-3-3-3-3. Mambo ndo kama hayo. Manake Walter Kinjo first of draw mechi zote anaweka 600 token 12,000. Naona Morocco Gabon, naiona Morocco kushinda. First of draw inawezekana. Lakini naipa Ghana kuipia Comoros. Haya, tutakutana ndani ya Radio Maisha kukutangazia. Mchezo gani unatangaza? Gabon, Morocco. Gabon, Morocco. Umesahau Chelsea. Chelsea na Brighton. Chelsea Brighton. GG. Pale kwenye Betsafe naona wameipa Chelsea odds za kushinda 1. Aha. Alafu na mimi nimepewa 4 Brighton. Na Brighton. Brighton. So na mimi naona GG. GG. Hiyo tumwachie kefa nengo bosini. Pale kwenye Betsafe nafikiri ametembea nao kule. Ametembea nao kule na sana Betsafe. Wakiwa wana sponsor ingwe, Gor Mahia. Kama kuna mtu mmoja utamu, ni papa kefa nengo bosini wa Betsafe. Kwa hiyo mambo ndio kama hayo. Leo unamwona Steve kidogo mnyonge mnyonge, maraki AC Milan ilizichoma jana, alikuwa na ngoja alfu zake. Betsafe wangemtambua, angemlipa in bits. Installments. Lakini mambo yakaenda hivyo. Kwa hiyo hali ndio kama hiyo. AFCON unaikuta ndani ya Radio Maisha kwa ushirikiano na Betsafe. Tutakuwa pamoja hili jeshi, tunakwenda sasa hivi canteen angalau kupata msosi. Nimetaja canteen akafurahi. Tupate msosi na turudi, maana Radio Maisha na AFCON ndio funga kazi ya kabumbu nchini Kenya. Unabisha.